ilizo kuchagua serikali mpya. Na hayo ndio tunazidi pia kufuatilia katika taarifa zetu, lakini kwanza tuangazie taarifa hii ambayo inafungamana na masuala ya uchumi, ambapo shirika la takwimu nchini limezindua ripoti ya viashiria vinavyosaidia uimarikaji uchumi, ambapo sekta ya uuzwaji bidhaa za Kenya kimataifa imeimarika kwa 15.4% ikiwa kima cha shilingi trilioni moja, huku uagizaji wa bidhaa ikiwa kwa 4.9% ya kima cha shilingi trilioni 2.6% mwaka 2023. Kwenye hafla iliyofanyika leo ukumbi wa jumba la mkutano KICC, sekta ya uzalishaji ilikuwa kwa 2.8% ikiwa na ukuaji mdogo ukilinganishwa na 3.7% mwaka 2022. The most important thing is not only to understand the data but also to appreciate its outcome and maybe even suggest some improvements. Of course, Kenyans have great expectations, particularly in this time when the nation is also seeking ways to foster economic recovery after several years of persistent shocks. Every time and everywhere I've gone, I've just argued from the way I observe things that we are unwinding from negative and persistent shocks. Many years back, we used to argue, especially in the 80s, that when there are negative shocks, we believe they are going to be short-term, transitory. But when there are positive shocks, they should be long-term. But now what we are getting are negative and persistent shocks, so that they create a structural effect. Viongozi wa Kenya.